Kwa nini nimetaka kuwa sehemu ya kampeni hii ya kupinga ukatili wa kijinsia? Kwanza, mimi nina mtoto wa kike. Pili, nimezaliwa na mwanamke. Tatu, nina mke. Na nne, nina wafanyakazi wa kike katika ofisi yangu na nimekuwa nikisikia kilio cha jamii ya wanawake wanaonizunguka wakiongelea swala hili kwa mapana na nimeshuhudia kwa macho yangu kiona ukatili wa kijinsia hasa kimlenga mtoto wa kike. Hivyo nikasema hapana, nami natakiwa kuwa sehemu ya safari hii ya kupinga ukatili wa kijinsia. Jukumu gani basi analo mwanaume katika jamii katika kutokomeza ukatili wa kijinsia? Kwanza, mimi nadhani sisi kama wanaume tunatakiwa kwanza kujengeana elimu baina yetu, kuelimishana juu ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Pili, kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa vitendo na kwa uwazi katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia, iwe ni mtandaoni au nje ya mtandao. Na mwisho, kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya mapambano ya ukatili wa kijinsia kwa kuhakikisha wote wanaofanya vitendo vinavyosababisha ukatili wa kijinsia wanachukuliwa hatua. Ni hatua gani nitachukua mimi katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na tatizo hili la ukatili wa kijinsia? Sisi kama asasi ya kiraia ya Jamii Forums tunaendesha majukwaa ya kimtandao pamoja na kuwa katika mitandao mbalimbali, na tumekuwa tukiona uhuru wa kujieleza na haki ya faragha vikiingiliwa. Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, tutahakikisha kwamba tunajenga elimu kwa umma, tutahakikisha kwamba kwa vitendo tunatoa elimu hasa wale ambao wamekuwa wakishiriki vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini zaidi wale ambao watakuwa ni waathirika kwa namna moja ama nyingine, tutawasaidia katika kupaza sauti zao ili kuhakikisha kwamba umma unaelewa ubaya wa vitendo hivi na kuhakikisha kwamba vinatokomezwa katika jamii yetu.